upande wangu mimi, mradi umeni kwanza, kwa upande wangu mimi umenisaidia. Umenisaidia kwanza kujitambua, pili umenisaidia kutambua matatizo ya wanafunzi mbalimbali na jinsi gani ya kusaidia jinsi gani ya kuwasaidia ili waweze kupunguza msongo wa mawazo au kupunguza matatizo yao ambayo yanawasumbua. Hivi sasa wanafunzi wote wako 1832 wamepatiwa mafunzo hayo na wote wanajua umuhimu wa kujikinga na maradhi ya ukimwi. Wengi wamenufaika na wengi wapata, tumeona mafanikio makubwa sana kwa huu mradi. Kwa kweli mimi nasema mradi huu ni mzuri sana, kwa sababu wengi, mimba zimepungua mashuleni, utoro umepungua. Vile vile umeweza kusaidia sana katika uboreshaji, maana wanafunzi wengi sana saizi kuna magroups yameundwa ya uelimishaji rika kwa ajili ya kuweza kutatua au mada zilizokuwa zinazungumziwa ili ziweze kuzungumziwa. Vile vile wameweza kutoa elimu hasa kuhamasisha vijana wenzao kuacha utoro. Tupo katika chumba cha unasii ambacho kimetengenezwa na mradi ambao tulikuwa nao katika shule yetu. Hiki ni chumba ambacho kinahusika na ushauri sana kwa wanafunzi. Pia hata hili jengo, asilimia kubwa watu walikuwa wanakuja kutuuliza kwamba hili jengo ni la nini. Tukiwaambia kwamba hili jengo linahusiana na unasii, wanavutika, wanakuja, tunaongea nao. Sio tu wanafunzi, pia hata wazazi na walezi ambao wanawalea watoto hao, kwa sababu wengi wameelimika na wengi wamekuwa tayari kupima juu. Asilimia kubwa ya katika eneo letu hili tunaloishi walikuwa, yani maambukizo ya ukimwi yapo juu, lakini baada ya kupata hii elimu na baada ya kuwapa watoto hii elimu huko waliko, na wao pia wanatoa elimu vizuri, kwa hiyo hata yale maambukizo kidogo yameweza kupungua.